Aya, mtazamaji, tukiachana hani kwamba wakazi wa Nakitongo wanaoishi mpakani mwa Kenya na Uganda wanalalamikia serikali ya kaunti kwamba wizara ya barabara ilimlipa mwanakandarasi shilingi milioni 40 licha ya mwanakandarasi huyo kufanya kazi duni katika ujenzi wa barabara ya Dongoron hadi Nakitongo. Kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, licha ya barabara hii kuundwa miezi michache iliyopita, haipitiki na wanaotaka kupitia lazima waondoe miamba iliyoko barabarani. Hii ni barabara ya kuunganisha Kenya na Uganda. Barabara yenyewe hupitia Kakuma, Loreng, Ngamor, Kirionok hadi na Kitongo, Turkana Magharibi na kuingia mjini Kotido, Uganda Kaskazini. Wakazi wa maeneo ya Nakitongo wanalaumu serikali ya kaunti kwa kumlipa mwanakandarasi shilingi milioni 40 kukarabati barabara hii miezi mitano iliyopita hata baada ya kufanya kazi duni. Najua jina milioni 40 ni pesa mingi sana, ambaye sisi wananchi ndio tunatoa hiyo pesa ili tutengenezewe mabarabara, pesa zingine ziende kwa mahospitali. Contractor ambaye alipewa hii kazi ametengeneza barabara, amefagia tu barabara. Wakati mvua imekuja, imefagia, imekuwa laga. Sasa tunafuata kwa laga, sasa sio barabara ya milioni 40. Licha ya barabara hii kutengewa fedha hizo, ina mabonde mengi na milima iliyotarajiwa kusawazishwa imeachwa ilivyo. Wakazi wakihisi kaunti inashirikiana na mwanakandarasi kuhujumu haki yao ya maendeleo. Haki iko wapi? Na sisi wakazi wa Nakitongo, hiyo ni haki yetu. Kwani naweza lipa mtu mpaka pesa ya mwisho namna gani bila wao kuchuhudia hii na hii imefanyika? Naweza lipa namna gani? Mkiwa hata sisi ipi mmenipea kazi. Si lazima ukuje kuchuhudia kazi yako pili nimefanya nini, mali nimeharibu. Mali nimeharibu, niambie urudie hapa nini hapa iko mbaya. Tangu kukarabatiwa kwa barabara hii, zaidi ya magari 10 ya mizigo yameanguka katika bonde hili la Nakitongo na kuharibika. Kwa sasa wanaotumia barabara hii kusafiri lazima wajukumike kuondoa miamba iliyoko barabarani ili wapite. Hata ukijaribu kuambia chief officer daifati hii barabara hapa, chief officer anakuwa mkali, anasema hakuna hiyo kwa BQ. Hii ndio imefanya hii barabara inakuwa na machimo mingi sana. Kulingana na Simon Chegem, umbali wa eneo hili umempa mwanakandarasi fursa kufanya kazi duni, kwani ni nadra kwa maafisa wa kaunti kufika hapa kuichunguza. Kwa sasa wanataka idara husika ingilie kati kuchunguza taratibu za mwanakandarasi huyo kupewa kazi hii na kama malipo yameandamana na hali ya kazi aliyofanya. Huyu engineer aende nyumbani, kwa sababu yeye ndio aliandika barua ya kwamba kazi imeisha, aende nyumbani. Otherwise warudisha pamoja na contractor pesa. Kwa nini yeye anaandika completion letter ya kwamba ati barabara imeisha? Hapana. Hii kuna wezi hapa hivi ambao wanatumaliza. Waendeshaji magari pamoja na wenyeji wanamlaumu mwanakandarasi aliyepewa kazi ya kukarabati barabara kutoka Dongoron hadi Nakitongo, wakisema wamefanya kazi duni. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Nakitongo mpakani mwa nchi ya Kenya na Uganda.